Ah, tumekutana kama madereva kwa siku ya leo. Mimi naitwa Bahati Mdete na makamu mwenyekiti wa timu. Katika kipindi chetu cha leo tunazungumzia namna uishaji leseni ya udereva, hasa HGV, udereva wa malori, kwa namna ambavyo serikali imeweka ugumu wa upatikanaji. Sasa kwa kuwa tuko wote hapa tutajadili jambo letu la msingi kabisa ambalo linahusu madereva, kwa sababu kuna ambao tunayapitia yamekuwa ni magumu sana, hasa kupatikana kwa leseni. Na ugumu wenyewe hatusemi kwamba watu hawatakiwi kusoma, hapana, kwa sababu hii ni taaluma, wanatakiwa wasome ili kudhihirisha utaaluma wao, kwa sababu unapoitwa mtaalamu maana yake wewe ni mwanataaluma. Sasa tasnia hii ya udereva sisi ni wataalamu, lakini katika utaalamu tuliokuwa nao kwa mambo ambayo tuko nayo kwa hivi sasa yamekuwa ni magumu sana, hasa kwenye kuisha leseni. Kuishaji leseni kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza wanaojua kusoma na kuandika, ambao hao tayari hata ukiwaweka darasani wanaweza kufanya mtihani na wakafaulu. Lakini kuna kundi la pili la wasiojua kusoma wala kuandika. Kwa tutazungumzia maeneo mawili, na eneo la tatu litahusiana kwa nini ajali zimekuwa nyingi kwenye nchi yetu. Kuliko huko tulikotoka kwenye mifumo ya kufundishana kutoka utandiboi mpaka kuja kuwa dereva kamili. Na kwa sasa dereva anatoka chuo, baada ya miezi mitatu tayari ameshakuwa mzoefu, hajawahi kusafiri safari ndefu za kwenda mbali, akatelemka milima na mabonde. Sasa tunashindwa kupata jibu kamili. Nani anayesababisha ajali? Ni yule dereva aliyotoka mafunzo miezi mitatu, ama ni yule aliyekwenda kusoma? No, hapana. Ni yule dereva aliyepata mafunzo ya utandiboi ndo anayesababisha ajali, au ni yule dereva aliyepata mafunzo ya miezi mitatu darasani na akafanya mtihani akapata cheti akafaulu? Nani kati ya hawa ambaye anasimama kwenye kusababisha ajali? Tuanze kwa ndugu yetu hapa. Karibu, utajitambulisha. Kwa jina naitwa Idi Selemani Magatila, ni dereva. Mimi binafsi kwa mtazamo wangu, kwa sababu tukiangalia miaka ya nyuma ajali zilikuwa sio nyingi kama sasa hivi, na madereva waliosoma walikuwa sio asilimia kubwa sana. Wengi walikuwa wamefundishwa tu na kaka zao, wajomba zao, hatimaye wakaweza magari wakaingia barabarani na wakawa wanaendesha mpaka sasa hivi wanaendesha. Lakini sasa hivi watu wanaingia darasani kusoma na ndo ajali zimekuwa nyingi zaidi. Sasa mimi mtazamo wangu, kwanza tunahitaji tupate dereva mzoefu. Madereva wa zamani ambao walifundishwa kwenye utandiboi ni wazoefu na barabara, na madereva wanaokuja sasa hivi ambao wanaingia darasani miezi mitatu wanamaliza, sio wazoefu wa barabara na masafa marefu. Na kingine vile vile miundombinu ya barabara yetu imekuwa bado ni ya kizamani. Gari zinazokuja sasa hivi tofauti na gari za zamani. Zinakuja gari zenye horsepower 450, 500. Zamani kulikuwa gari ya horsepower 350. Hazikimbii kama zinavyokimbia sasa hivi. Kwa hiyo nadhani labda kwa ushauri wangu, wanapofundishwa watu darasani wangefundishwa na jinsi gani ya gari zinazokuja sasa hivi. Kwa sababu madereva wengi sasa hivi wanapata ajali kutoka darasani. Katoka darasani mwezi wa jana, lakini akija anapata ajali. Sasa sijajua ni kwa sababu labda uzoefu wa magari yanayokuja tofauti na magari ya zamani ambayo tumeyazoea. Magari yanayokuja sasa hivi ni mepesi zaidi, anakimbia zaidi, mtu anashindwa kubalansi mwenyewe mwendo wake. Ukiangalia na barabara zenyewe zilivyo, nazo zinachangia kusababisha ajali. Tukichukulia mfano kama Yovi. Barabara ya Yovi ni sio nzuri sana.
kona nyingi, milima bado ina vipande vimemegeka megeka. Sasa ile miundombinu nayo pale vile vile inasababisha ajali. Serikali ingeangalia miundombinu ya barabara. Ushauri wangu, serikali ingeboresha zaidi miundombinu ya barabara kwa kuitanua, hasa zile sehemu hatarishi sana. Mathalani kama ninavyosema Yovi, uje kipande cha Igawa kuja Mbeya, kipande hiki kutoka Mbeya hapa kuja Tunduma, ni sehemu hatarishi sana, na ndio maana ajali zinakuwa nyingi sana. Bado miundombinu ya barabara haifai. Hicho ni chanzo kikuu cha ajali. Vipi kuhusu huyu dereva ambaye kati ya dereva aliyefundishwa tandiboi na dereva aliyekwenda kusoma darasani ndani ya muda wa miezi mitatu afa akapewa lori, hapa pakoje? Ndugu, hata sasa hivi ukienda ukafanya utafiti kati ya madereva wa zamani na madereva wa sasa, 85% madereva wa sasa ndio wanapata ajali mara nyingi sana. Kwa hiyo unamaanisha hao wanaokwenda darasani? Naam. Sasa hivi anakwenda darasani hapa anapewa gari. Anakwenda darasani anapewa gari. Hana uzoefu wa barabara. Asante sana. Tunaye ndugu yetu hapa atajitambulisha kwa jina lake. Lakini ukishajitambulisha baada ya hapo uendelee sasa huu utoaji wa leseni. Namna ambavyo leseni inatolewa kwa sasa. Maanake tuna makundi ya madereva wengi wazoefu kwa sasa hawana leseni. Na ndio kazi yao ambao walikuwa wanaitegemea. Sasa je, familia zao zinaishije? Shukrani sana ndugu yangu. Kwa kwanza nikushukuru tu kwa hapa. Na washukuru wote kwa pamoja. Mimi majina yangu naitwa Nelson Mpinzire. Naibu katibu mkuu wa taasisi ya madereva TIMD. Nijikite katika maeneo makuu manne. Haya maeneo makuu manne yana matatizo. Na matatizo haya kama serikali haitayaangalia, basi wenda ikatokea sintofahamu ambayo na tukasema kwamba sasa limekuwa Karumeti itakuwa ni jalala. Mtakumbuka mwaka 2009. Mwaka 2009 tulikuwa tuna driving license zile za vitabu. Naam. Mwaka 2009 tukaingia, serikali kaja na mpango maalum kwamba sasa ziingie katika mpango wa digitali, ambapo sadeki ukienda huko unaweza karenew leseni yako, au unaweza kakaguliwa, unaweza kupata faini huko kulingana na makosa yako umefanya. Ule mpango ulikuwa mzuri. Sasa ikaonekana kama kwa kuwa sasa kumekuwa na wimbi ya leseni feki, hizi za kidigitali, hazitakuwa na ufeki wowote kwa sababu zitakuwa zimedhibitiwa. Sasa kilichokuja kujitokeza ni kitu kimoja kikubwa sana na cha ajabu ambacho sasa hivi kimewafanya madereva walio wengi mpaka dakika hii wako hawana leseni na wanafanya shughuli zao za kuendesha magari. Kisa kwamba driving license zao zime-expire. Ugumu wa kurenew leseni kupitia vyeti ndio umeleta hiyo sintofahamu. Lakini pia tumeona sasa kuna tatizo la kudhalilishwa au kudhalilika, hasa nchi za nje. Tukizungumzia Zambia pamoja na Kongo. Sana ndiko tunakokwenda. Tayari wale watu nchi zile zimeshagundua kwamba sisi nchi yetu sasa haina madereva kabisa. Au madereva hawana, yani kama vile hawana utaratibu. Na bahati mbaya waheshimiwa, asilimia nyingi madereva wanakwenda bila kuwa na driving license halali. Sasa hivi limeibuka wimbi ya kuwa na driving license copy ili kusudi waende. Tatizo limetokea wapi? Hapa kwetu miundombinu haikuwa salama. Ule mpango ulikuwa ni mzuri, lakini uendelezaji wake umekuwa ni mbaya. Kitendo ambacho serikali inatakiwa kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi waliangalie. Ndugu yangu hapo umeniuliza kwamba kuna hao watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Wale wanaweza wakasoma na kuandika. Kama serikali itatengeneza miundombinu mizuri kupitia vyuo vyetu vya NIT na vitu vingine ambavyo vimesajiliwa ambavyo vinatambulika kiserikali, kwamba kutengeneza program ambayo inaweza kuendesha kwenye simu zetu hizi
kwamba sasa dereva hata kama hajui kusoma wala kuandika anaona na anaelewa. Alafu bahati nzuri kwamba madereva wana kanuni za kukaa pamoja. Ni program za kwenye simu yani inakuwaje? Inatengenezwa application inaweka kwenye simu. NET wanatuwekea masomo humu, wanatuwekea mitaala yetu humu. Basi tunapokuwa tumekusanyika, tumemaliza kufanya shughuli zetu, tunapitia, tuna kawaida ya kulishishana. Sasa mimi sijui kusoma, lakini kiona wenzangu wanaendelea pale, mimi nauliza kuna 1 2 3 4 5, kuna 1 2 3 4 5 nafahamu, si ndio? Sasa tatizo la kurenew leseni limekuja kuwa tatizo kupitia vyeti. Leo kama huna cheti leseni yako uweze kurenew, lakini kama utakumbuka kama nilivyosema awali kwamba 2009 kulikuwa na huo mpango leseni class E, madereva wengi tulipewa. Ndio. Sasa kama tulipewa, nani alifanya makosa haya? Hapakuwa na makosa. Hapakuwa na makosa. Mpango ulikuwa ni mzuri. Kwamba sasa kwa sasa leseni zimerudishwa. Hizi kazi zinafanyikaje? Class E za malori masusi kwenye malori wapewe. Lakini atakapokuja kurenew leseni yake basi aje na cheti aiendeleze tu leseni yake. Lakini ukumbuke mheshimiwa kwamba taaluma ya dereva kama nilivyosema imeshindwa kujirasimishwa vizuri. Kwamba ni taaluma muhimu na ni taaluma hatari ambayo huwezi kaiacha tu hivi hivi. Lazima iwe na mwendelezo. Kila baada ya miezi 12 mtu anapata refresher course. Refresher course NET na vyuo vingine VETA na vyuo vingine ambavyo vimesajiliwa ungetengenezwa mpango maalum kwamba kila baada ya miezi 12 utakuja kusoma hapa kwa shilingi 50,000 au 70,000. Lakini kwa kuwa kazi yako wewe muda wote wewe ni mtu wa kusafiri, ndio nikasema unaweka mpango maalum kwenye mitandao. Mtu anajisomea, anapata maswali, anayajibu vizuri, anapewa mtihani kwenye programu hiyo ambayo inakuwa imewekwa, anasoma hata kama atakuwa na mwenzake. Bwana hapa nimepata mtihani NET. Hichi kitu nakionaje? Hiki kitu ni 1 2 3. Sijui kusoma na kuandika, lakini nimeshare na wewe, nimeshare na mtu mwingine, discussion ile imenifanya mimi nimefaulu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaonisikiliza na unatujadiliana, kuna kitu kinaingia na unamasika na wewe uingie kwenye program, kwa sababu itakuwa iko mkononi, mtu yote anaweza. Basi akifaulu NET, ukiona kama kweli refresher course yake imekuwa vizuri, wanampa control number, analipa akiwa huko nje, akirudi na kutachia chake tayari anaenda na renew leseni yake. Huyo ni dereva mzoefu ambaye amepitia utandibodi. Yaani hapa sasa hajui kusoma wala kuandika. Vipi huyu aliyekwenda darasani akapata akasoma akapata uzoefu wa miezi 3 alafu akaambiwa nenda safari? Tatizo liko pale pale tena. Tatizo lingine ndio maana nikasema nitasema maneno matatu au kama sio manne. Ajira yetu ina matatizo. Madereva ambao ni very educated hawaajiriki kabisa, kwa sababu atakwenda kuhoji mshahara mzuri, ataenda kuhoji allowance nzuri, ataenda kuhoji risk allowance, ataenda ku net allowance, vyote hivyo atavitaka. Sasa hawaajiriki. Sasa kwa sababu hawaajiriki, anakuja mtu tu ametoka chuoni, hana experience, anaambiwa vyeti ni hivi hapa, anapewa gari. Na mbaya zaidi, hawa wanaowajaribu, tunakwenda kumjaribu mtu kumfanya awe driver kwenye kampuni, hawana weledi huo. Yaani mtu yeye hana taaluma hiyo, alafu anakuja kufanya wewe kukagua, alafu uwe mwana taaluma. Fanya kukagua, hajui kuendesha gari. Sawa. Anakuja sasa tumfanye wewe dereva, fanya interviews. Hana uzoefu huo. Hana uzoefu huo. Tumeshuhudia sehemu mbalimbali. Kwa hali hii, ikiwa kama dereva anasimama katika kuendesha uchumi wa nchi kupitia bandari zetu hizi, make bila dereva bandari haiwezi kufanya kazi. Sasa kwa wimbi hili ambalo linaendelea, ambalo asilimia kubwa madereva wengi hawana leseni, madereva na leseni hazitoki, tutalipeleka wapi taifa? Taifa linakwenda pabaya, na nataka nikwambie wapo watu wako majumbani hawana kazi, na ni madereva wazuri kabisa tunawajua, na walikuwa wakiendesha shughuli zao, lakini kwa kuheshimu nchi yetu na sheria zilizopo wameamua kukaa nyumbani.
kwa sababu kwanza, moja, pengo wakati mwingine hawana fedha, wakati mwingine vyuo vimejaa, pengine wakati mwingine, na mbaya zaidi ni kwamba hajui kusoma wala kuandika, amepoteza matumaini. Lakini kama jinsi nilivyosema, labda hapo nishauri serikali kupitia jeshi la polisi, wizara yetu ya mambo ya ndani, kwamba linawezekana, unajua misingi ilikufa toka zamani, kuibadilisha kwa mwaka mmoja ni kitu kimoja kikubwa na kizito ambacho hakiwezekaniki. Lakini wangesema hivi, mpango unaandaliwa barabarani humu, si ndio? Kama jinsi ulivyotengeneza mission ya kuhakiki vyeti na leseni, ile tengeneza tu mpango maalum bwana. Jamani, habari za leo dereva, salama, namba driving license yako nikakukague. Anachukua driving license yake, anampa mwenye mamlaka kumkagua, anamweleza leo tarehe 10 mwezi wa 11, leseni yako tunaingiza kwenye program hapa, kuanzia leo tunakutaka ndani ya miezi 12 uwe umepata refresher course. Si kama unanielewa vizuri? Ile leseni hapokuwa imeunganishwa kwenye mtandao maalum ambao utakuwa umeandaliwa, anaambiwa nenda. Sana cheti. Yeye dereva huyo ataanza kujisqueeze yeye mwenyewe, kujiandaa yeye mwenyewe, kwa sababu kila siku ya Mungu kalenda inapungua. Tena unaweza ukatengenezea mazingira hata zile kamera zetu zile za kukagua madeni, inaweza kumkagua vizuri tu, kumkagua kwamba leseni yako jamaa inazidi kufanya nini, kupungua zile credit za kwenda kusoma. Si ndio? Ikifika miezi 12 ile hajasoma, basi huyu ana makusudi kabisa. Huyo ni yule anayejua kusoma. Unawara hata kuandika, anajua kusoma na kuandika, na asiyejua kusoma na kuandika. Kwa maandalizi hayo, na haya ndio kuambia kwamba vyuo vyetu vitengeneze mfumo huo ambao unajua kusoma wala kuandika waweze kupata. Sasa mfumo huo ni nini? Practical. Nadhani vinakuwa vyote viwili. Vinakuwa vyote viwili. Kuandika hajui wala kusoma hajui. Yeah. Nimesemaje? Mfumo kama umeandaliwa, umeingizwa. Kwani unataka kuniambia kwamba wasioona hawawezi kusoma wala kuandika? Wasioona wanaweza kusoma na kuandika. Kupitia nini? Kupitia alama. Program ambazo umezitengeneza. Utaratibu ambao umeweza kumbe hapa hawa wanaweza wakafanya nini? Wakasoma wala kuandika na haoni kabisa. Kwa sasa ndio tulikuwa nasema kwenye katika hizi program. Programu ipi? Kwa sababu uko katika kushauri sasa. Kwamba Wizara ya Elimu waandae programu ipi ya huyu dereva, kwa sababu tutasema practical ya huyu dereva asiyejua kusoma wala kuandika ilishafanywa kwa Tandboy. Na kila siku yuko barabarani. Yuko live. Hayuko kwenye theory. Sasa ili serikali ipokee jambo hili, programu maalum itengenezwe. Iko hivi, bahati mbaya umekamilika hapo ulipo, Mwenyezi Mungu amekujalia kukamilika kwa kila jambo. Jicho lako moja likipofuka, nguvu ya jicho hili inamia huku, kuipa sapoti jicho la huku lipate nguvu zaidi. Hekima ya Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini tukiingia sasa kwenye upande wetu, kama huyu mtu katika practical iko vizuri, lakini tunataka a display cheti chake tukione au kionekane sasa kwamba sasa tuone kwamba yuko vizuri. Ajui kusoma wala kuandika. Kuna unajua NIT vyuo vina wataalamu wakubwa. Hivi vyuo vina wataalamu wakubwa kutengeneza hizi program. Wanaweza kutengeneza program sauti tu. Sauti endeshaji ikawa inamwelekeza mtu, na bahati nzuri sisi kwa kukalili, Mwenyezi Mungu ametupa kipaji kubwa sana kwa kukalili mambo. Na kuweka kumbukumbu. Dereva hawezi kusahau. Sasa huyo dereva ambaye hajui kusoma wala kuandika anaambiwa nenda South Africa na kwenda. Sasa je, vyuo vinashauriwa ama havishauriwi? Kama haya yanayoendelea. Kama havishauriwi. Yaani kwa maana kwamba jeshi la polisi ya usalama barabarani pamoja na vyuo kama NIT, VETA wanashauriana jambo kama hili, wanajua jambo hili. Ya mimi nadhani kwa hizi sauti kama zitawafikia, na tunashauri mambo mema, kwa sababu ni nchi yetu. Wote wanaweza wakaenda kule wakashauriana au wakatukaribisha, tukachana wote, kwa sababu hii ni ya kwetu sisi wote.
Bahati mbaya, nataka labda nikuelezeni kitu. Kuna madereva wamesoma, wako ni VIP lakini kwenye bahati mbaya hakupata ajira kwenye mataasisi ya umma haya na makampuni makubwa ya kigeni, hawajapata kazi, wakaamua kuendelea kujiendeleza kwenye magari kwenye hizi heavy vehicle, wananyimwa kule juu leseni yao. Lakini huyu mtu ana kiwango cha juu kabisa, cheti chake ni VIP, amepita viwango vile katika kama sasa, kama anawaendesha watu mashuhuri, manake si anakwenda wasipate ajali. Lakini huyu mtu ananyimwa kwenye leseni yake class E, eti mpaka apite kwenye chuo akasome daraja E. Sasa unajiuliza, anakwenda kufundisha kuendesha gari au utaratibu wa kujihami ili ajali zisitokee? Maana yake, tafsiri yake ni kwamba ajali zisitokee, na sisi hatuzihitaji. Hatuhitaji kuwa malemavu, kumwaga mizigo barabarani, hasara nyingi, hiyo vitu havihitajiki. Sasa mtu ananyimwa. Tafsiri yake ni nini? Mpango mahususi hauko vizuri kabisa. Na sasa hivi hali ni mbaya nchini. Tumeona sasa hivi nchi zetu za jirani zinatubeza. Na sasa hivi zamani